Okay, sasa tunaendelea na mswada. Tunaendelea na mswada. Tunaendelea na mswada. Okay. Order, order. Nani anakuja kuchangia mwingine? Very important. Yes. Just a point of information. Mr. Speaker, Obiero naomba unyamaze. Sudi tulia. Ah, wanabunge. Wanabunge, naomba tufanye hivi. Wanabunge, naomba tufanye hivi. Mr. Speaker, anatuongoza kwa hii bunge. But Mr. Speaker, you cannot call us to be in order while yourself you are not in order. Uwezi ukawa speaker na ukawa timekeeper at the same time. Ndio sababu unaona unazunguka hapa na hakuna kitu unafanya. Lazima wewe mwenyewe uwe in order. Kwa hii bunge sheria ni kwamba ikishafika saa 12, mtu aongee dakika 3 ama 5. Na ikipita hiyo unapatia mtu mwingine. Sasa wewe ukiacha mtu mmoja ana debate 20 minutes, tutafanya nini, kazi gani hapa? So mimi nataka nikuombe hivi. If you want this house to be in order yourself. Tumeshamaliza. Asante sana mbunge. Sasa tukiendelea. Mwenye atako changia mada mwingine? Eric. Mada mwenye atako changia? Kuja. Sawa. Wewe usinipimie maeo. Usinipimie maeo. Sasa ongea point. Umesumbua Piero sana. Tangusha microphone. Hapa kwa bunge. Hey, asanteni sana kwa kunipatia hii nafasi. Ingawa mwenye ameleta hii mada ni mtu pumbavu sana. Order please. Wacha ujinga bwana. Order please. Mwenye ameleta hii mada angezingatia mambo mingi sana. Sauti. Sauti. Ni kuje hapa. Oh, sawa. What should be taken? What steps should be taken by Ah, asanteni sana. Asanteni sana. Wewe you speaker utapata. Unajua kitu ya kwanza action. Kitu ya kwanza yenye government inafaa ifanye. Niongee Kizungu ama Kiswahili? Mnaona gani poa? English. Kijaluo. Okay. Tunasema hivi. Government kuna njia mingi sana inaweza tumia kuzuia anga. Njia ya kwanza, government inaweza saidia. Unajua kuprevent kitu ni mzuri kuliko kutibu. Hii ni ugonjwa yenye ilishakuwa hizo miaka zingine. Ndio maana Rais William Ruto amekuja na hii idea ya kupanda miti. Kupanda miti ni sasa hii mnaweza iona ni ujinga, lakini 10 years to come itakuwa na benefit. Ya pili, government inaweza chimba borehole. Borehole ikichimbwa kwa kila eneo, wao watu watakuwa na mboga na watakuwa wanajimudu. Ya tatu, government iko na uwezo ya kutrap maji. Government ikitrap maji wakijenga dams. Hiyo Nuru akiongea anampiga kofi. Hiyo itasaidia sababu wakati mvua itanyesha kuna flood. Wakati flood inakuja, hiyo flood inatrapiwa. Inakuwa ni kama maji yenye imekuwa recycled. Hiyo maji itasaidia hiyo eneo. Haya. Ya question, unajua chenye tunawaambia, najua watu wajinga wamejaa hii bunge. Wenye awasikii chenye nasema. Na wao wajinga ndio wanapiga mpaka president.
chenye tunajua hata wewe ukipewa hiyo kiti ya urais sahi na penye Kenya hiko hiyo ni matako yako. Penye Kenya imefika sahi hata wewe uwezi manage, lazima uanze from grassroots. Ndio maana ni nyumba inajengwa sahi, ni Kenya ni kama mtoto mwenye amezaliwa sahi. Sasa hata kama mnapiga president, jamani mkuwe na akili. Kenya ile ina hiyo long imekuwa three conja stupid. Asante Mr. Speaker. Okay, asani wabunge. Sasa kuna announcement Mr. Halwala anataka kutoa kwanza ndio tuendelee. Halwala gani? Na tunataka kubadili kolomari sana wale.